Ebana kama ni shabiki wa Willy Paul na shabiki wa mziki hapa 254 nadhani kwamba umegundua kitu kimoja kwamba huu umekuwepo ni mwaka wa album baada ya album na kama sio album itakuwa ni EP. Na moja kati ya album ambazo nadhani kwamba pia zilikuwepo zimesubiriwa ni The African Experience album ya mkali ujulikana kama Willy Paul. Sasa Willy Paul alifaa kuachia album mwezi uliopita lakini akaamua kuahirisha shughuli nzima na kusema kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo havikuwa vimekaa vizuri. Sasa ikabidi mshikaji aje kusogeza ama kuahirisha siku ya utoaji wa album ya kwake ili mradi kumaliza mambo mengine yakae sawa. Sasa mmoja kati ya post ambaye ameiweka kupitia Instagram ya kwake ni kwamba ameweza kutangaza ujio wa hiyo album na pia kaweza kutangaza ama kuweza kutuweka wazi kwamba sio kama vile ambavyo watu wengine walikuwa wanafikiria kwamba labda mshikaji atakuwepo ameogopa kutokana kwamba wave ama upepo ulikuwa hauendi sawa upande wake. Instagram post ya Willy Paul leo asubuhi imesomeka kama hivi: Morning fam, hii album imekuwa na a lot of challenges but we are working on it. Soon and very soon it will be out. Kwa wale walisema tumeogopa, well, hakuna uoga hapa. We are just making sure that everything is the way it's supposed to. Haraka haraka haina baraka na kuhashtag the African experience. Sasa nadhani kwamba kupitia hii post pia Willy Paul kama ambaye anajaribu kuaddress wale ambao walikuwa wanafikiria kwamba mwamba alikuwa ameogopa eh. Yaani alikuwa amejipanga kabisa lakini kutokana kwamba upepo ukawa hauvumi upande wake mshikaji kama anaogopa kuachia album. Sasa kama ni shabiki amini kwamba mwamba ameweza kusema kwamba hana uoga wote ila album ipo njiani na come through. Wewe unatarajia nini kutoka kwenye hii album ya Willy Paul? Unaweza ka drop pale chini kwenye comment section ukatuambia The African Experience unatarajia nini humo ndani. Update wako kila siku kunta kinte Ramake. Okay.